Chagua kati ya mawili, unipatie pete nikupe kidi, la baki na pete mimi nibaki na kidi, nimfanye vile ninavyotaka. Mimi sina shida na wewe, wala sina shida na wewe kijana. Ninachohitaji ni hiyo pete, kwa sababu kuna kitu nahitaji nifanye. Siku zote adui hatoki mbali. Adui ni mtu wa karibu yako, yule yule unayemwamini. Ukinipatia hiyo pete, nitakuacha uhuru na utaishi maisha yako, ila usirudi kwenye jamii yako kwa sababu sio salama. Mwanzo nilikupa cheni, lakini ukamzuru yule kijana na ukavunja uaminifu kabisa kwangu. Leo hii unataka tena hii pete ili uweze kunipatia Kidi na Selina. Siwezi tena kukuamini. Kila kitu huwa kina sababu. Kama unamhitaji Kidi na Selina, nifuate. Binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Kuna muda huruma inapoza na kuna muda tawema unapoza, kubeba msalaba ambao utoweza. Nachimba kaburi hangali niko hai, huruma yangu ndo kama ni shimo kwangu, manyanyaso mitihani, minakosa amani. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, mama, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda so kawaida, ila shida moyo wangu anaudadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi simtaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini. Kanipenda kumbe kanipenda chini, siwezi kuwa naye.
Hivi kwa nini umeamua kunisaidia tena kwa mara ya pili? Ingalikuwa vitu vyako vyote umeweka leani, umepoteza pete, umepoteza na cheni kwa ajili ya kunisaidia mimi. Si bora ungeniacha tu nife, wewe umalize vita yako. Kwa nini umeamua tena kunisaidia? Nimeamua kuyafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwako. Kide, nakupenda. Yaani unanipenda mimi? Ila mara kwanza uliniambia wewe ni nyoka. Mimi ni binadamu. Hatuwezi kuwa na mahusiano kwa sababu damu zetu mimi na wewe hatuendani. Na mimi nahitaji familia. Kweli unaweza ukazaa na mimi na tukajenga familia? Nipo tayari kupoteza chochote kile na kuacha chochote kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Kwa mara ya kwanza maneno yako yamenifurahisha. Mama, zuri binti nyoka, zuri binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda so kawaida, ila shida moyo wangu anaundadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, ila nanipenda na mimi sitaki. Maumivu ya moyo najua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini. Kanipenda, kumbe kanipenda. Kidi, naomba unisamehe. Kweli nimeamini tamaa mbele, mauti nyuma. Sikulijua kama vile vitu vingeleta matatizo na vingeathiri uhai wa watu wengi sana. Mimi nilijua ile binti amekufa, ndio maana nikabeba vile vitu. Kwa hiyo Kidi, hebu tusahau yaliyopita. Sikujua yule binti ni kiumbe cha ajabu. Au mwenzangu ulikuwa unafahamu? Selena, binafsi mimi nimefurahi kukuona tena hapa. Mimi nimefurahi. Lakini pia kuhusu msamaha, mimi mbona tanisha kusamehe tena mapema sana. Ila kinachokuja kuniumiza zaidi na kuniwazisha kichwani kwangu, vitu ambao vile muhimu vya kutukomboa sisi na kutuweka huru kabisa na hawa viumbe, pete na cheni, vile vitu vimetupotea tena. Yaani vile vitu kashachukua yule jamaa, kiumbe mbaya. Na sijui kitakuja kutokea nini kwenye ulimwengu wetu, au kwa sisi tulikuwa tunampinga, tulikuwa upande wazuri. Sijui kitakuja kutokea nini. Ndipo hapo mimi nachoka mjukuu wake Mzee Mbonde mimi. Sawa. Huu sio muda wa kulaumiana wala kujutia. Kwa mateso niliyopewa na yule kiumbe, sitakuja kusahau. Yaani kusahau kwenye macho yangu au kwenye ubongo wangu, hidi sahau. Yaani labda wewe. Nimeaso sana polini. Kingine, kumbe viumbe hivi vina roho mbaya sana na sio vizuri. Ila mimi naamini yatakwisha kamanda wangu. Na furahi nilivyokuona mara nyingine. Maana sikutegemea kama nitarudi tena mtaani. Kidi, wewe ndio mwamba wangu. Lakini mimi naomba tubadilike. Maisha haya sio mazuri. Nikafikiri nitakupoteza wewe
nitapoteza kakaangu, washikaji zangu wengine, wadau kibao mtaani. Najuta kuingia kwenye mishe kama hizi. Bora ningekuwa mlinzi wa kufungua mageti, watu kulaza pikipiki, bajaji, magari, ili nipate buku kama Banda anavyofanya. Amelizika na buku yake. Lakini sasa sisi tumeishia wapi? Skendo mbaya tunazo mtaani. Sura zetu tunaziweka wapi? Watu wanatutukia, tumefanya matukio kibao. Kwa jinsi ulivyo, mara 10 hata uuze chipsi kama kina Ibra. Lakini sio hii kazi. Mimi nimeacha. Mimi nimefurahi. Baada ya kusema utabadilika, mimi nimefurahi sana. Ila kitu usichokijua, mimi nishabadilika toka muda. Toka kipindi kile ulichotoweka, mimi nilikuwa tayari nishabadilika. Zuri alivyokuja kwenye maisha yangu kanibadilisha vitu vingi. Mpaka sasa hivi nimekuwa mtu kidogo hatilisi nayo kwa watu. Nimefurahi pia ulivyosema wewe unataka kubadilika. Hilo sina shida. Sasa nimegundua wewe mwanangu. Hebu nipe gwara kwanza. Ni ngumu sana kulamba sumu ya nyoka, lakini wewe nikupe hongera kwa kuweza kulamba sumu ya nyoka. Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Ila nikwambie tu kijana, kila unapoendelea kukaa na Zuri binti nyoka, basi maisha yako unazidi kuyaweka matatani. Yaani inamaanisha unajizika ukiwa hai. Ni kweli, kwa sababu yule binti toka alivyokuja kwenye maisha yangu yamekuwa matatani sana. Lakini yule binti mimi nampenda, kusema ukweli. Na nahisi kabisa kifo kipo jirani yangu, na mimi nipo radhi kufa zidi yake kwa sababu nampenda. Vizuri. Inadhihirisha kuwa una moyo wa upendo, lakini sidhani kama una uwezo wa kuvumilia maumivu ya roho yako inavyotoka. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Unaweza kufanya jambo kama bado unataka kuendelea kuishi na Zuri binti nyoka. Na kama utafanikisha hilo jambo, basi itakufanya uishi na Zuri binti nyoka bila mashaka yoyote, na yeye akabaki kuwa binadamu wa kawaida na sio nyoka tena. Na mimi sitoweza kuwafuatilia tena endapo ukilifanya hilo jambo, na utaishi vizuri na Zuri na utafurahia penzi lako. Samahani mheshimiwa, ni jambo gani hilo? Hichi nacho kigagula kingine hiki. Zuri binti nyoka,
binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Kuna muda huruma inapoza na kuna muda tawema unapoza, kubeba msalaba ambao utoweza. Nachimba kaburi hangali niko hai, huruma yangu ndo kama ni shimo kwangu, manyanyaso mitihani